Na ni mlevi hapo hapo. Ni mlevi ule anapanda bado anaongea mbali. Bado anaongea. Sasa si ashukuru Mungu kwamba kwanza is alive. Hajakufa. First thank God that you are alive alafu tuanze kuongea story. Ndio, ndio. What you mzee? And why is he drunk? Nipasuka taya zote. Tokeni kwa barabara. Naikatoa airbags. Ah. Ako sawa? Is she okay? Yeah. Ako poa? Yeah. In shock. In shock, yeah. She's in shock, yeah? Yeah. It was a head-on collision. Yeah. Ito hiyo gari kwa barabara. Ebu zima mataa kwa...